Usambara Mountain TV, furaha yetu daima. Kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 130 kimetolewa na halmashauri ya jiji la Tanga kama mkopo wa 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kujikwamua kiuchumi. Akizungumza wakati wa kukabidhi mikopo hiyo, mkuu wa wilaya ya Tanga Dadi Kolimba ameipongeza idara ya maendeleo ya jamii na uongozi mzima wa halmashauri ya jiji la Tanga kwa kusimamia vyema zoezi la upataji wa walengwa sahihi wenye uhitaji wa msaada huo. Aidha, Mheshimiwa Kolimba amewataka wanufaika wa mikopo hiyo kuitumia vizuri mikopo walioipata kwa kuwekeza kwenye biashara zenye manufaa ili kuweza kuirejesha mikopo hiyo kwa wakati. Halmashauri yetu ya jiji la Tanga ilikuwa ikiendelea kutenga fedha na kutoa mikopo ya makusanyo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu tokea mwaka 2020 hadi 2026. Imeweza kutoa mikopo kwa wanawake 592, lakini vijana 329 pamoja na watu wenye ulemavu 81, na thamani ya fedha iliyotolewa katika kipindi chote hiki cha kuanzia mwaka 2020 mpaka 2029 ni shilingi bilioni 10,792,678. Lakini tumie fursa hii kuelekeza maafisa watendaji wa kata, najua mko hapa, na maafisa maendeleo ya jamii kushirikiana na kamati zote kuhakikisha mikopo iliyotolewa huko nyuma na yenyewe inarejeshwa kabla au ifikapo tarehe 30 Juni. Tuhakikishe tunaitumia vizuri mikopo hii na tusiende kufanya vinginevyo kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama. Vijana tusiende kuongeza mke mwingine. Akina mama tukienda tusiipeleke kwenye vikoba, itakwisha. Lakini hata watu wenye ulemavu ni waombe tusichukue mke mwingine, tulenge kwenye biashara ambayo tumeiombea mkopo huu ili iweze kuzalisha, turudishe na watu wengine waweze kupata. Ndilo ambacho Mheshimiwa Rais wetu anakitegemea, ili wananchi wake waweze kupata mikopo, lakini mwisho wa siku kuwe na tabasamu la kutosha. Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii Simon Mdende amewataka wanufaika wa mikopo hiyo kuwa waaminifu na kurejesha fedha hizo kwa mujibu wa taratibu na ratiba ilivyopangwa ili kuwapa fursa wananchi wengine ambao bado hawajafikiwa na fursa hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka wakati unafika ukiwa mgeni mwezi wa 7, kwa maana ya kwamba robo ya kwanza ulikabidhi mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 992, kwa maana ya kwamba na hii unayoikabidhi leo jumla yake kwa mwaka wa fedha 25-26 halmashauri ya jiji la Tanga itakuwa imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 5 na milioni 130. Hongereni sana mnaonufaika leo. Nitoe tu wito kwa wanavikundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, furaha walizonazo hapa leo sio hizo tutakazozikuta tutakapoenda kudai marejesho. Sasa tuwaombe, nadhani nimesikia vyombo vingi vinavyofuatilia mikopo hii. Furaha mlionayo, basi tunaomba hata kwenye marejesho mkawe na furaha kama hii, kwa sababu kanuni hiyo mpya imeweka utaratibu wa kukopa mara 3. Ukikopa mwaka wa kwanza unamaliza,
ukishamaliza unakopa tena ni mwaka wa pili, ukishamaliza unakopa tena mwaka wa tatu. Sasa wanaokopa ni wale ambao ni waaminifu, sio wote wanaoweza kukopa mara ya pili. Hawa ni baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo kutoka makundi tofauti, wakielezea jinsi mikopo hiyo itakavyokwenda kuwainua kiuchumi wao na familia zao. Kwa majina yangu naitwa Johari Mashaka, ni mnufaika wa mikopo ya 10% ya watu wenye ulemavu. Tunafurahi kupata mikopo hii kwa sababu itaenda kubadilisha maisha yetu kwa kufanya biashara na kujikwamua kiuchumi, lakini pia itatusaidia kutokuwa tegemezi kwenye familia zetu, kwa sababu hii mikopo tunayoenda kuichukua tunaenda kufanya biashara, na tukifanya hizo biashara ina maana moja kwa moja tumeweza kujisaidia sisi wenyewe kiuchumi na hatutakuwa tena watu tegemezi. Kwa hiyo tunashukuru serikali, halmashauri kwa kutupa mikopo hii, kwa sababu wameenda kutuwezesha sana sisi kundi la watu wenye ulemavu. Kwa majina naitwa Hamisi Shabani Msingwa. Ni mnufaika kijana ambaye nimenufaika na mkopo wa 10% kutoka mkoa wa Tanga, na kikundi changu kinaitwa Lugala Vijana kata ya Maweni, na sisi tunaenda kuwa mabalozi huko mitaani, kwa sababu hata mimi niliamini kwamba hii mikopo inamlenga mnufaika wa mtu kutokana na uchama fulani au kupitia ajenda fulani ambayo haiko kijamii, ila baada ya sisi kusubutu tumekuja kujidhihirishia kwamba haiko hivyo. Mfano mimi nimenufaika na wanakikundi wenzangu tukiwa hatupo pande yoyote na hatujadaiwa stahiki yoyote ya chama chochote. Kwa hivyo ni swala tu la usubutu, ni elimu na uvumilivu. Kwa kweli pesa haipatikani kirahisi. Kwa jina naitwa Agnes Mario Lugusi. Mimi nimetoka katika kikundi cha wanawake. Katika kikundi chetu mimi ni katibu, na leo kwa bahati nimepata kuwa mwenyekiti wa mafunzo katika mafunzo haya. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais kwa kuona hili jambo linafaa. Na wanufaika wakubwa naweza nikasema katika hii mikopo ni sisi wanawake. Kwa sababu gani? Sisi wanawake tumekuwa ni wahanga wa mikopo ile ya umiza au kausha damu, mikopo ya aina mbalimbali. Sisi tumekuwa ni wahanga, na sababu kubwa ambayo inatufanya sisi wanawake tuingie kwenye hiyo mikopo ni hali ngumu ya maisha ambayo inakufanya wewe mwanamke uhangaike huku na kule ili angalau ukidhi mahitaji ya familia. Lakini kwa mikopo hii ambayo tumeenda kupewa sisi leo, inakwenda kutusaidia katika biashara zetu, kuinua vipato vyetu katika familia, ngazi ya familia, ngazi ya wilaya, hata ngazi ya taifa pia. Usambara Mountain TV, furaha yetu daima.